amatabekani oyo mwana terete agateba chinchirainye sechikumerana no tokoroka matabekanya ainye sechikumerana no tokoroka matabekanya amatabekanya siasa bakumerana amatabekani no aro ibakorebe kutana yawe ya utuku amatabekani no emangana manna okorekana agwa ogende chinza ochakera saa 4 paka around saa 8 pakomerane n'abantu batwaye imororo gatigati center bakorusia lirobo naomete bane kumobodi ninki agateba asiga igatigati ninde shua muna omuntu rasimata cho aidoro gweta uchiwino gosogo chirogoro na abegekere yabarera gweta baro aba masai gweta baro aba sigisi gweta baro aba rigi gweta baro na abegi gweta baro abanyaka gweta baro kera gento aba duanya sa gweta baro kero mudongorale gweta la sai so ino so ala tigatina rutiriro bo yo me national karanga na rosha iyo kuzinga kyali yobete akolo gani rongo bono dene na ule biashara ya wale bono asama tabekanya kuna mambo mengi yanatendeka bono eshu ya leo tutakuli kwenye njia panda ase chinchira inye ase badia wangu wa etiro na wakonyora iwe direction buya ogende segete onyo chinchira inye you turn to your left or to your right or rogo so ende bosi yaikira wono mutata wakase chinchira inye ngakere wika chinchira inye simigere mteja apatikani wake simi mondo takoletiki waikire katikati timatuko so kwanya wikase chinchira juwa sokire oma chikoliya so kwa rukomwe manyo kasa una tomati exactly ekwa ko waikira wona okay moto yo komorire obate plywood yangira nesenaro watch iganaro kele wate weto wake simtomate kwa sokoro wona kwa yaikire agategeire tobati sokora ki asowochi tomanye tiskwaru tomate sowochi iwote na matabekani gatigati na gatigati hakuna mwanadamu awaye yote yule uranyara gotebe no we chinse cha Masai igora arenyo mbako ruwa igago chiyugisi nora sama tabekani na jokoneika togo ikororo bono eshu twale kole taraiga igomo dikira tewa. At the crossroads is the exact place when there seems that all possible human wisdom has come to an end. Asama tawekani na sorono ya ikemna chinguru nokomanya kwamanya bantu waikire omoelio. Kwa kuwa sawo no human being ever oranyara wakonya sawo oranyara koigorore ngayore asawo waikire engegu yo obugima bwao waikire engegu yo the human knowledge ya erire ego to someta tawe kia Daniel 6 chapter 10 etwanyo ramuna koruborega kwele somagano ingaki Daniel ya ngaki bachete ngaki achete Babylon na ngaki Samuel wete changana araikire paka kaba one of the ministers in a strange country. Igaikira is extravagance working out. Akamentre konoba akaba usede deputy atakoba a prime minister usede deputy president yense ya Babylon. Bona bantu wale kaiwa emokonere. Kalabawe mamwe wele moko bakaligie nchera ya Daniel yanyare goitwa. Daniel ekelama na babo wekire lichiko Daniel as a man of God to us all
at the end of the only safe course yokonyara kwa chinguru ekichia bandi lyamo kumukora noko tele na wakomu na kusaba egera nyara konyo wale rugwa nchirwa. Daniel amanikateba Daniel agaikera ere tachi wetetea Danieli akagwatwa akarutwa se chinguru asengoro yechisimba for false allegations. At the cross chinga kecho all the human powers Babylon cause Jerusalem was very far, and by the time Daniel yabalense yabosomba Israel as a nation had long ceased to be a nation. Kenda na kende kyalenge somo and se mapia yense Israel is very far from Babylon. So ta wate jelenda kunyara kutamakuru oro Daniel akawatu akaruwate engoro yechisimba. What kera aukonya yakiro moyelyo binu teyo yaraja komokonya. Daniel was caught. Na Daniel akatoa seche ngoro yechisimba. Ewa fungo ikiana esarabuya sana. Huna Daniel akawatwa. Daniel ekelama unamarikawekiru ere taeteteas taji koligi omuroti amateri aliche koligi guyaya. Daniel yarakagenda agasaba Nyasaye kakomwira ne unanante botambe kakomatebya naye Nyasaye akamwira nengambia na akamosa boborendi. Daniel was thrown into the lion's den, but Daniel was rescued by the Jegurchirichanya side. Tony Elian Sama in the Exodus chapter 14 verse 10. Kitabu yoko ngani. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi kule Misri ndiko umetuleta huku ili tuweze kufia jangwani? Mbona umetutendea haya? Kututoa katika nchi ya Misri. Neno hili sililo tulilokuambia kule Misri. Tukisema tuache tuwatumikie maana ni afadhali kuwatumikia Misri kuliko kufikia jangwani. Achie hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika hilo fungu kitabu cha Kutoka, ukirudi nyuma wakati wa Israeli walipotoka lile kundi kubwa, the God's divisions, walipotoka kwenye nchi ya utumwa, walitoka na nguvu, walikuwa abarengene chinguru, they were ready for war. Walikuwa wajasiri, walitoka kwa nguvu ili kuweza kukumbana na chochote kwenye jangwa, kwenye njia zao. Wano Nyasaye akadirect Musa akamotebiba turumbokie ochimocha pale apakwa mbele yao kulikuwa na ziwa kubwa. Bali batanya korole nyanja tari 1+1. Amache kule jurale mahatagaiga kile mbura ya tule. Ni nani ashaya kudhubutu kwa koti? Ni nani? This is a season of river. When we are talking about
enyanja, we are talking about many waters. Ngaje do what many waters? But many waters. A lot of waters. Water. Ni maji. Ziwa. Igere beyond. Bali wachire Mombasa that ocean. Igere watege tunu. Igokoliye kyago chimuino. Tulikunya bakora korora asomero nyege tunu. Likewise na ziwa. Ziwa sio kidogo na weko wote na wakurukuruga mpaka town robo galebwae Kisi town. No River Nile, the lakes, they are so big. Na wata mache melindo. So ekewenya sako ba direct. Bagende amene na mbalabale ye chindo checho yoroche the Red Sea. There was no place as a Tayo under the human inventions. By then yalikunya anakobanjira waita sama chayo. Hakuna yeyote ambaye angetubutu waita sama chayo. Ghafla binvu nyuma yao ni jeshi kubwa. Jeshi waroche vumbi nyinge jeshi farasi. Jeshi ilikuwa inakuja aida walijua kwa kuwa adui yako anapotoka nyuma umondo jire no moro. Alisho aja huko bangusa. Huko bangusa aja. Ijao kwala. Mondo nawa jorete posta gete. Umondo akaminyokiwa no kwendole adui. Akaminyoka akanyora usuwa ye nyanja. Akanyora motenora agaswako nyolina aswako akanyolina atukolina igoro akanyora kwende noere. Engiti noere korugo. Omoto yose kumuto nyanja emamba noere igoro tamaino. Nzao mondo saire kona chomo teno moru ya watu. Ndani ya maji kuna mamba, kuna ziwa, juu ya mti kuna nyoka, chini mtu anaendelea kukatwa na ana upanga. Sasa pale kuna nini? Pale ni kifo. Pale ndiko tunaita sasa asama tawekani, mbele wala nyuma, sideways is the same. Hapana mahala pa kuweza kutorokea. Asetayo by all the human inventions. Kwa kila jambo na uchote meko mbinu teyo. Asengenjo abaisiraeli mochiwabo akanyore nyanje nene. Maya yabone jeshi nene ya Farao babwate amatimo n'ekinsara. Mayona abaisiraeli babwate bintebyo. By the time yo ndo basotoro kyo na kyo n'ekisubuli. Najiwa sogete na chirocho. So, when after all the human inventions, human imaginations, all the precautions have gone, they are really so kwao. As a killing and the care coming to a standstill. I want to kill as a penny njia panda. Inki kile tokona wanawanya sekolo ya kile chinga tumunekyo. Kuna alizo mifano mingi. Ase Biblia asama liko mikoroki the way forward asoma ndwanya sai. Itu asoma eki Daniel ya korete. Daniel as a man of God, he trusted in his God. Akanyolero gwanche wako tuchigoro chisimba takuni linonye. Shadrach, Meshach na Abednego ekero omoruoti Belshazzar kobatebi, be very sure. Muna lazima barota somolero mutatu amitumosa shime eke wekaine. Eba moteweti be sure this Mr. President. Onye nyasaye togo sa sima na atokonye, lakini atatokonya be sure will never worship your idol. Amali kateba aba mudaba liba kabwatwa, the three of them
bagasiuchingo li bakarutwa umuriro ime asenge njiye gotena kwabo wakomu ogotenena bakomayona uwezi kutetea huu mwili igezi yato chandira abana ba Nyasaye ego toka se kitabu kya Ayubu ibere oturumbuka asesa itanya gotebe Nyasaye enyamase enyamalisa ngwa sirisangwa mwanya bantu bara kore kende gyozi mutatengo siya kocha na ruete testimony tegega sometimes back eto yako ete life Tanzania gaiga ase kanisa ya moya alenge se baraki bono aba skali bakawasige ntomuna esarakasi kutakumanya mbara ingabale true worshipers ekarobale ekanisa ime abantu bali bageyonjera bakabeka kimafi bakabona Al-Shabaab bakasonde kibunduki kanse mateba onde wensi uliomanyete munango sasimale Kristo akuja piwe risasi hapa bareka koja watu wito wako musasi walimo yalengoro ene utigalete no morandi oyo kila mtu alifanya nini alitetea nafsi yake namba likagotewa atakaye na usuru nafsi yake ataipoteza na atakaye poteza nafsi yake kwa ajili ya Injili atahifadhi katika utukufu unaokuja. Iho egento kekorokana asense ya sorogendo doito ndumanya bantu ingene unetoa ntagotetea chingo sichi this diroba etoa ntakorwane na diroba nwes omonto bwelilo tabati nafasi aso ubogima kama imefikia nyakati asekende yozi abange basiriria neema aso wetera matemo amasinini abange batigane n'obutukufu wa Bwana abange basiriria network asenye njogo tetea emebere yabo oborwaire ni ishara tosha Mungu anapoongea kwa oborwaire ni ishara kwa eyama tukaende na ni Mungu amakweka mbele zako onyare kote utaroma wao bireche nama yetinki mwanya abantawe temono nekere gosi ayakunirwe omo bireche agotoma otomera marwaire rampant diseases. How will you stand? Abantu baenda sababu Tanzania ochikoligia mariogo yake mwenye mosira tali aba rasta tali aba bishop bauzi walipanga laini kwenda sababu Tanzania kutetea ngozi yao kurwanire ngozi yao baracho kutuga maso birecha abo tuga birecha warasira millions and millions died senjo ategemeta wakaenda sebirecha so asaye ayo kwa na chileki na komori Kristo which is the safe course enchele nyene yoka nelia korokana enchele korokane nyerere kwa kuwa asaba waire nebe chande utowetira paula konyerora munambosa na busa ekela kowekaniyo wanebo chigocha ekela wekela sama tabekani all the human inventions chankire kwa teme no burene bwa kubarete kwa wawaliye ase technology bwa sinyire tali lyo chikoligia abanyamosira tali lyo chikoligia abasabi tali lyo koligomu na age kala segete na keja bonere nchira ngoro keligere nchira mate Job the servant of God ndiye cheta saba abanyamosira marikalia madaona mukaya kamutebiraba Nyasaye tama taenda kotebe Nyasaye no molirie kimusa na usa wetana na Nyasaye no kogenda ko consult a medium and spirits kuriye chinkuru ko kwana neme kayebire jabe yakwete biyokora gote bingo okoroga ero na bokonya abande bayo batachama ngayakare mubwati buya gakare asaba sabinyamira sawa sabi mate bogere
wewe muna okonyi bwaye eborega na andange no munu no obore shiri. Just speak and the spirits will obey. Mwange bilecha na bilecha na kwange. So asenge ncho yogo tetea emebere oseni iroba nyasawa wetu ndoro kwa ya urusia sore otia you be blown kwa umela na neki yiru wachorire akero ase all the human innovations yasire kwa temile kurwani urebo so mawao kwa temile all means possible. The only self was no koliyo busibanya sai. Ezekia igagotomoro ripoti na Nyasaye sauta Isaya achonda niyo mo ruoti Ezekia omatebyo oborera mwatata kongena aroberiyo mo choe kwa nyono na kanza of late igegere medibikisho 100 plus 100%. Muna cancer is incurable. Tewati any remedy kwa nyono na pressure, kwa nyono na amarwaire are incurable. Diko okwera chinga kichogo soago tetea omubiri. Ini shara tosha kuwa Mungu amekupenda na anaongea na wewe, anakuambia kuwa hapo ndiko mwisho. Getogo kora roberio mochio tadi yo koimo ka wasako nyama lemo na getetu manetenere na getetu manenere koranero kondoga sawa akoroga ta koroga. That is an agent you are going to korusia sense. John the Baptist, the servant of God, kachika kichaichegete alitoka kwa kuwa alikuwa amemaliza kazi. Asitoka na Yesu na chete kera kumufariji. Asitoka na Yesu na chete alimatangae. Yesu akwenda. Na alikuwa amemaliza kazi yake na ameenda. Mungu anapoongea na wewe at the crossroads, all the means zimekwisha. Inajokota keiro kolimono. Eko twasomega fungu ekyo Exodus chapter 14. Amalikao te baba Israeli wakamolero manene kenene endume kagenda igoro. Nyasaye kainyoroko mwata na kwaya akorete na Abraham na Isaac na Jacob. Naliago tebi Moses ikyo kodera. Ikinago tebete ogokora eyimbo yewate nyakorere gas. So there is two things Nyasaye okora ekaya wekera matabekani na anajua mwanzo na mwisho wa mwanadamu. One, kama imefikia mwisho umemaliza kazi yake, utapumzishwa. Na kama bado hujamaliza, ili utukufu wa Bwana uweze kuonekana, atakupa uhai na kukupa nafasi nyingine uweze kumtoa hata mmoja ambaye alikuwa anaenda kuzimu. Hiyo toa Nyasaye namanye teinga kiore na komanye tayo manyene na nakomanye sababu kya kubekete ekera matema go chere wosu wao waikira sama tarekani left right forward backward no to machoko na sogocha hawono Nyasaye kwana naye yago te biaro welio mochoyo the times are over. Hiyo Nyasaye anaweza kukupumzisha kwa kuwa umemaliza kazi. Two, anaweza kukupa nafasi nyingine ili uweze kumtolea ushuhuda. So, tali lazima okumanye kereki, lakini you will come to know later. Aba Israeli karawika mumbu hata milia makabongo lieke bangara arakiae agatera nande suno later nanda agasokora mamusa muna aena kashika na bigete rojali bono kunya kwerorora usagaiga na omanya bantare hivyo. Mungu anaweza kukupa nafasi kumbe igakwe nafasi yo ukora pi
vile chao cha double force achacho koyeli mono. Iko tunapofika kwenye njia panda, when all the human power has come to an end, huo ndio wakati sasa sana na zaidi ya yote, ili tuweze kuongea na Mungu, tuweze kutafuta uso wa Bwana. Bishop Marana wote ushuhuda hata bana igete agaikakarora kifo kwa macho. Aoteruwa bona kwende ya Oscar ya ogere beyond human control. What should control you is the machine. Awakana gatemya side machine tingochi. Yasaya kara temi ngayinde. Shalto ushuhuda. Mungu akamwambia mahala huko, akamwambia na ande temi kora ngiranie dinyaroto ndosono noyoma akampa nyakati. So pale ilikuwa ni mbingu ndio ilikuwa imekata kauli. Yo asset imetabekania ya kiromo yaliyopi. Pale ndiko uweze kumuuliza Mungu, uko wapi? Uko mkono gani? Na ni lipi lilo mapenzi yake? Na Mungu vile aongeapo kwenye mifano na kwenye ndoto, atakuonyesha what exactly uko wapi, unatakiwa ufanye nini, ni lipi anambala amekuwekea. Igo tanye abakweta yarama we. Abande kose 20 pi abamarika bateba lazima tokwe towe translated. Hata kama Yesu anapokuja atakupata kwa hai, lazima utabadilishwa, uweze kuvikwa ule mwili ambao Yesu alikuwa nao wakati alifufuka. Huo mwili ndio utakaosimama kwenye kiti cha enzi. Wewe mnyamanabo liloba togote nase kirokyo yekina no mubirori Yesu abogete noro. So hiki cyarenge tokoriye ni mono abana ba Nyasaye amatemwa otonyora na utokonya twasenchera buya kwama yakwenyora gafula binvu waikira sama tabekani asama tabekani otamayeti esokwado tokoru na woro chenjera na acha, lakini waikiroro gafula kwenyori yegora ase crossroad. Yesu mwenyewe alijipata kwenye njia panda. Ekera kolera nyasao na kiwantigaiga. Ellen White gakolika byene chinga kiecho. Utukufu wa Bwana Mungu aliutoa. Aka withdraw okomoko kwaye kurwase Yesu. Akamotiga no mubero mwanya bantu. Akarorama kweli wose bwaye amakweli amaro. Nakiri Yesu akotebi tatonye ndirwanja kwale kurushe kombe kasende, lakini asengecho yo wanja kwa utiga wanja wakorekana. So Nyasaye ngoikale orusyo koboko kwaye asonde bwensi ogotiga otale na omobero bwensi orusya omobero lyoke moika. By then egere nyare komanyekana mna ni wapi umesimama. Job the servant of God, Mungu akatoa mkono wake kwake. Shetani akamgonga sawa. Agakoe niwe yae. Agaaka Job na marwaire. Batama likago tewa. Job never sinned before God. N'abantu abange barokanira samariko batenete na Nyasaye. N'abaro batatenete n'abawe batanga ni bense. They never stood with God. Amatema kabachera make, amatema yakabayeria, and they fell under condemnation. Utukufu wa Bwana ulienda. So inategemea wewe mwenyewe. Na kimefanya yonse yewe tumaye kuona sio watakatifu tu ambao wanaandikwa kwenye maandiko. Hata ambao walienda kinyume na mapenzi ya Mungu
bado vile vile yameandikwa. Egerayo nyarukomanya ngayogotoka ikyo kora na ikyo rakore bonekero kora ila bana wa Nyasaye yamate Mungu chale test every human soul. Inategemea wewe utayachukulia uzito gani. Wewe mwenyewe utayachukua hayo majaribu njia gani, na utakavyoyachukulia kiolela hivi, jua kwa utaanguka. Lakini utakaposimama imara na kujivika lile vazi la ukweli na kuchukua ngao kama ukweli, neno la Bwana, lazima utashinda hayo majaribu. Sio kwa sababu itaangalia Ephesians chapter 6 verse 10 mpaka 16. Here they were stand them. Simama ili uweze kuona mipango ya shetani. Tenena yaronya alokora na kumanyabo ngaine ni wabilecha. Kwa kuwa anatumika lile neno kuangusha wanadamu. Na hilo neno ndilo wanadamu amepewa. So be very careful unavyotembea. Be very careful kikundi gani hicho unachotembea nacho. Be very careful kikundi gani hicho unachofanya nacho kazi. Ama sababu wale watoto wa Ayubu wengi walikuja for discouragement. Hao wako mtembea ndombo na vive. Wako tembea ngama. Ayubu ashikoli gebo mwabachi kwa tanya tanje na kwa salamu nene. So, awanga basani ebaro for discouragement. Na bako le bako tia sama tawekani, bacha ko chimaga basoto na mali olo rasali. Take care. Henda na basani ko na babo. Henda na babo ko tara na babo. Many have come to go ko yeria. Ndoro je clip wete asomo umo tato metwe ko chikoyeria awate a microscopic konyara korora a microscope ya bireja akonyara kororo omonto tenene gakomoro kigwa ole fully dressed ando bekete suit ko orwa kanse omonto tetene ndi akomorare pure naked alateruwana kwa kororo omonto muno yore fully dressed pale ndiko nimekutuma. Uhakikishe kuwa huyo mtu lazima umwangushe, kwa kuwa huyo ndiye anamuita Mungu. Bona hao wote chile uchikoweke kwa microscope yae onyo na kila mtu gani piwa neke paka ya kumena na mswate ya mole fully dressed korumo tugo kwa kama goro atu ile chiangane plain white ni jaka mtenda the person and what au nongo tumete ine agenda goreti neno koe to koe ukora na krawi mondoria akatara no muswati uyo bako kwa bako balenere mwisho akamuattack ekaramuataki uria akaramusiara akamutebi ama person of God windirio bende horaki tindiko kumitegerera mwisho akanyora a safe course no kumwata asoko mubekero mulimo kaberono ayo kagerete ebangana utamanye kaini brane ni kambi webisne kanze hosta ebangana yamanye kaine yu azakomo komorimbi obakor olia tamanya the approach ya vileja tabude bana banyasaye e weapon ye mbebi ya vileja no yoko okagechibwa unapokasirika ile vazi la kweli linapasuka na linakukwepa, ndipo shetani anapata nafasi ya kurusha mishale yake. Muswati uliakagechigu sana pasoko ikwamera nere uliakabeke binoculars ya kamera akaruteme shale swada akola kwa wali kembi maarufu kembi nene mangana yakaya. So taliwosi bachire mago sasima taliwosi mwana wabo byasara baro asenjire yore abange batomiri wocha sore asenge cyo yo kwiyiria. Go take care
kogo tara muno monto mongaini to tara muno monto moriri yesako batebi na watomire ase chimansamu motwe chimansamu ujinanyo chimansamu ne chingia chisese cyoro sana ebintu bine bibe ebintu bibe konyore bigo gotaburana nemanyi ngata roga nensawu binebi bintu binanyo bikoli bakenjo biwata njogo ko woro bikoli bya ile njogo manyase sibetelo kirire njogo lakini sese cyoro sana uchiko kirire njogo chikonya kasore paka galo so sine ko ya so akunyerige tigere mo so likewise abantu batumire they are like ravenous wolves in the forest. They are there to destroy and to kill you. They are sent for one purpose. Kwa kuwa shetani alikuja mwizi to kill, to steal and to destroy. So enene yale ngetukuli yale neiga kwenyori da sama tabekani huna mbele wala nyuma. Upon whose shoulder will you rely upon? Ilo kokiora nyare kome komo tuori nyare konyora nafu. Amawela hosongere ile. Encharagere mwao. Abane baseriye bareshiko. Kende na kende tobuati. Matumaini huna. Iki ngai ora nyare gotenena. Nayo maneno wachora, but to me, Jamotena Joshua Terete, I only advise you, digere libosio, kwa kuwa agumosio wala mumboro, gawaje wakoro kana munoboke, but you follow that light. If you follow it keenly, ye konya konenea, enya konenea, pako chokonyo is a big lamp, and that is the way of life. Amen? Iyo asama tawekania, manyago net asomo suntoyo no kristale no atagete go konyera gawu no atato konyora agonjore otige koligero chimanga egera nyare go konya kurusia seme chande yo lakini no koligero maiga that is the end thereof to konyora morembe iyo ko abai one igama tema achera sense achera sekero mondo test everybody according to his deeds, his or her deeds. Igo na tegemea nga kioko kawa kila sama ndawekani nga kioko nyara kwenyorera. Ikiora nyara wakora egere onyara we tori kurwa seme chande iyo. You go tell the only self course. Unomo songo ya kota upon the name of Jesus. In Jesus name. Na yale mapepo yalitii utakapo liitie jina la Bwana kwenye mashida zako pale ataonekana. Lakini hawa lingine tokora ngeleta kuitaba tunamwita kwa shahuku etoko marangeria ase imeto tutabwati obwegenu igenge iga ese family omwana agogokera bosa basenge njabate shida matukanda akorojo ko bastafu nade tata tiba tendo gani but kuna gaya tayo kangeli tata nyimbo atena mama na rosia ka kwende di toke na komisira okoletera but ekero bya ikire bya sambire that's when omwana ko nyogojona tato ma tiba karam tato yanga ya ngote kuruwa matukanda ga ko morotwa wetare na tatori guru na baligo call upon him and he will show you many things which is hidden. Jeremiah chapter 33 verse 3. Nadoma Otebeyo 29 verse 11. For I know the plans I have for you, plans to prosper you, plans to make you grow. The plans for prosperity. When you say not to get tamaya, if we call upon his name. The only safe course is to call upon his name. And by calling upon his name, either he will deliver you from those problems, muna deliver by Israeli, or so ikelewa kodile safari,
Usiweze kujitetea kia nama nyete. Kako meta wana hawa yokwenda kuzimu. Na hako okukole safari yao na igoro marikawa tewa. Nyasaye tago keti umunya bibe au joke anga mebe biaye. So ekero umunya boronga asira kubenseye. It is a benefit to heaven. Igoro yako yanyora. Na ande to what speedometer opima the inside of a puzzle. Igoro yoka. What is speedometer? Asenge incho yomo kola babera sense. Ekero wana toka sogo dress ye mebire. Emeganda yacha ne meganda. Nego wanda watena kai origa tinde kune president. Abandu wane ngotata. What are you come to do? Kimanja okola somo bide. Afadhali kwale wocha kale moyo. Omateru Nyasaye na wanjite. Angame bibi aonyo eru wanchi. Kiwana megana matoko kocha somo bide. Aseri baba. Hira wanane libwe kuse. But otamanye exactly a place yale. Kwa kuwa matendo yake okanaro akonyaro kumo justify ama kumuhukumu. Na hayo ni the inside. Tabukia Jeremiah chapter 17 verse 4 goturumbuka. Igego te 17 verse 6. Ekoro ya mwanya wandone ngainere ko webintu byose. Ngoraje manya Nyasaye badinche Nyasaye korwe pimo ase koro ya mwanya wandu. You want to what the speedometer to what a gauge to go gauge the spiritual quantity or the quality elemeo moto. Ito asemanya wante wate a weighing balance yogo bima a quantity ele asomo bero moto. Na bako yo montare 10 kilos about 70 about 120 about ani kulingana no ndena kwa moto yo. But the quality, the spiritual quality which is in a person, a weighing balance yo oyo je bwate weka Nyasaye. Tugana otora nyora kurugoro tokagere na maiso to na oyo na rega panelo bwate the highest quality kumenero tawati nonye ekoro weke esera tiri igengo onyole e bamba ndoko kaseke so koto ne chile huni kilo 90 ne chiba ne chile huni kilo 90 chikiro chile nganet ekoto mbona na machikiro wasenisa tu usesana akijiwa ndo 90 plus. So equality, the weighing material and the weighing balance on the quality of a spirit in a person omo the way ko nyebate Nyasaye. You got to tobati a weighing balance yoko nyara kupima the quality of a spirit in a person. Only God knows. Nakita kiriga Ecclesiastes yakona every word, whether good or bad, should be brought before the judgment seat. Konayo mwenyene kama umefikia nyakatizi, nayo mwenyene orana chenga yogocha, nano mwenyete kuyasana imeyao what you are doing and what you should be doing. No mwenyeto waja kwa Nyasaye, kama uko enda kumimijana waja kwa Nyasaye, manya igoroteyo. You want to talk the outward appearance, but God knows imeao ngikere. Igona ngokora abana ba Nyasaye sengire chiga kinebiro enako batebi una ekaba ikire asoma yabyo asama tabekene kina bono ga timbwa tiwosemeria timbwa tikende tindo chimuso sendo jumagera na yo chinga kinya sawo kwana naye honestly agogotebi chinga kiechi chabele chimbe chinga kiechi chaerire nyakati zako zimekwisha koraki angame bibi aratomo zimagwao onjoka kora yara mayonyole rugo banjiru subwa Nyasaye asenge ndama twako amenyire sensei tanchikobe westa sensei ya onyale konyole rugo banjiru subwa Nyasaye oso mujuri asenge njo muchori yake mwangeli wasororo muchori
kende na kende kete wate ni tonto ina soro ase gredi bangu atieja omonto yoro kande karase enyange ikabate yanga matonto iga dugute tusuko akagenda somo lokale na kale bali babete cyanga kiri kimonyinga cyanga cyenyangi eba kalaste de dining table. Revelation 19 verse 8 yateba ne cyanga kirya bali babeke cyanga cyamonyinga yakoro ukize cyanga kiri cyamonyinga no korokoroge kwa batakatifu tali yange yate watira fasi andayos ande bajiro sichanga china sasa bakini ditaja ilimo sana bosa inemo le kusimu yange lige ko ite watwende erange liyo boronge tewanyala kute konyala yeko prevail all the fires unateyo konyala kujisamba so utakamu malishwa lile basi na utukufu ndiko takapokaa kwenye kiti cha enzi uweze kula pamoja na Yesu. So abana banyasaya ase chinga kechi chimbe chinga kemetelo yabere menge tore byanga kitoko tara tore byanga kitokoli tore byanga kitoko kwana asenye jo twarete ro tacheneka kora semeni yotweme kabeza ko atempele ko ngende metoto ko tacheneka bali neke uso kurumeto eto tunakashifu tunahukumu twagambire twachirane twatamukire lakini akako koyanirira Nyasaye igaro mwegenu yakwabira. Esaya chapter 1 verse 1 chapter 1 verse 18 to 20 gateba ni choto tereranye ne wasilete network you come with this all together as wasilete network nentini ateba kemara igwere moriama yarense lakini kogota igwere mwetu no yoro kyagala no munonya sawa pale okwanile so nayo mwenyeno kuna cheki na kama umefika sechinga kieji ogatama toyokoigwa oigwa na cheki na okora yalama ya osona cheki na gyo osirakale na kale muna msetu patupa asailetie gabange na wanyo baseke rwene mabale moyo abo tarana shibaga boneke na zengejo na ona tokora ndiga wande bayuiti ana weto no chika bo kwa nurugago batu wengi abange ba kurukura twabeta wamesikia na wamekufa aikira seki na bayona kumbe engana nele ale kwa nubaiga na wawapuuza na wewe itakupata one fine day uko kwenye kiti cha hukumu pale ndiko tutakopo kuonyesha kwa hapa ndiko kulikuweko ulipo ndipo kulikuwa na haki yako ukaikataa sasa njia yako ni njia ya kuzimu. Takole wabote sokomenda uzoko bole kwa jina la Yesu. Worship kwa jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ni asante kwa wema na fadhila zako. Asante maana hakuna ndiye kama ya Mungu. Asante maana tumesikia neno lako. Neno lako leo kweli kwenye njia zetu. Nakushukuru kwa makuu ambayo umetenda Jehova. Asante Mungu asema na utufunulia leo mapenzi yako. Wakweme tuonyesha kuwa utakapolita jina lako tutaweza kuokolewa. Mungu tuonyesha nyakati za kujua kwetu. Mungu asema hapo ya kipindi cha nyimbo tuongoze katika kila jambo. Na mkataa shetani pepo inajinua mara kwa mara kwa jina la Yesu Kristo. Atakomenda kule sumu. Mungu ponya mawazo yetu. Ponya fikra zetu Mungu nyoosha mkono wako juu ya huduma. Simama nasi katika kila jambo Mungu. Tunakuita uweze kuonekania. Tusamehe mara tumekosea maana kama wanadamu tumeanza sio mapenzi au tunashitu kwa Mungu kalani. Yote tusamehe na tuosha kwa damu ya Yesu. Kabla leo tunapoomba tunasikia Mungu tunakaliki jina lako kwa mikono mwako. Hapo kama kuna mmoja ambaye Mungu amefunga njia zake kwa jina la Yesu. Asante Mungu asiye kumsikia na mkenda. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen.